Sasa vile nilipata message zingine za huzuni sana. Kumuuliza hadi huyo msichana anamwambia, si uachane na huyo ni nani ulioa, mtu hata hizi fanya kitu. Sorry. Na sasa uko hapa kwa mam, kuna kitu unakosa? Tuna struggle tu na maisha. Juu ya anauza soko, ndio tukule. Sasa kazi yangu ni ya soko, nauza. Naamkanga usiku saa 5 nimeenda kwa soko. Saa 7:30 nisarudi hapa ya usiku. Naenda na mama wengine, sio mimi peke yangu. Ndio nipate kitu kwa mtoto akienda hosi. Fea madawa. Sasa mtu alisema tu anatibu mtu mwenye hawezi. Tuko family, how are you doing? My name is Wangechi and this is another episode of my story. Na hii episode imetuleta at the heart of Huruma Estate to listen to the story of Edna, who tells us that her husband chased her away kwa sababu he got tired of her hospital admissions. Let's get to hear more from Edna. Just come with me on my story. Asante sana Edna kutukaribisha hapa nyumbani kwenu. Kindly introduce kwa audience yetu majina yako na miaka yako. Kwa majina naitwa Ednah Morangi, 30 years old. Edna ako na watoto? Niko na watoto wawili, kijana na msichana. Kijana ako 10 years old na msichana ako 4 years old. Wako wapi sasa? Wako shule? Wako shule. Niliwaacha na baba yao. Nikawaacha huko wakisoma. Nikakuja kwa mama juu ya matatizo ya ndoa. Hiyo tutazungumzia hapo baadaye kidogo. Kwa hivyo hapa si kwako, ni kwa mama? Hapa ni kwa mama. Ndio tumekuwa tukilelewa hapa. Sasa nilikuja juu ndiye ananisaidia vitu mingi kama madawa, kwenda hospitali. Ndio maana nilikuja hapa. Wacha tuingie kwa story. Ugonjwa ni gani na ilikupata lini ama ilikupata namna gani? Ugonjwa niliambiwa ni kidney failure. Na the cause walisema ati kulikuwa na lupus. Kuna ugonjwa waliniambia inaitwa lupus yenye inafanya organ systems zina fight. Sasa since 2021 wakani diagnose nayo. Nikakuwa admitted KU. Vile nilikuwa kabla kwanza nikuwa admitted KU, nilianza kufura mwili. Sikuwa najua ni nini. Nilikuwa najaribu kuenda hizi hosi. Napewa dawa. The more na meza dawa, the more nafura. Ya kwanza nilienda, wakanipa dawa. Nikaona hazifanyi, nikachange ingine. Sasa after hiyo ingine wakanipea dawa, wakaniambia after 2 weeks nirudi. Nikaenda nikameza zile dawa, wiki 2 zikuisha. 1 week nilikuwa nimefura mguu kabisa. Kurudi nikaenda lab. Wakipima kuna hiki kitu wanaitanga creatinine. Ilikuwa almost 1000 abnormal. Juu inafaa kurange 100 below. Daktari mwingine akaniambia ni jaribu, akaniandikia transfer. Sasa hiyo ni nini haswa wanapima? Walikuwa wanapima kidney functions. Wakaona hiyo creatinine iko juu. Wakasema hiyo ni shida na kidney. Ni wakanirifaa kwa hosi nyingine. After hapo sasa vile walinichukua wakafanya test, wakaona ziko abnormal, wakaona hii wanaita potassium. Wakasema hiyo potassium iko juu sana na inaweza fanya roho isimame.
Sasa walikuwa wananidunga madawa ya kupunguza ya kuifanya irudi chini kidogo. Juu ilikuwa imeenda juu zaidi. Wakaniweka ward, wakasema wataniweka catheter. Ya kwanza walikuwa wananiweka catheter ingine inaitwa femoral. Unaekangwa kwa mguu. Ndio ifanye dialysis. Wakaweka ya kwanza ikablock. Ili block kwa nini? Ili block tu. Sijui ni kwa nini ili block. Nikakaa tena wakakuja kwa hiyo mguu ingine. Wakaniweka ingine. Sasa hiyo ingine waliniweka walikuwa wananifanyia nayo dialysis. Hiyo haiku block. Nikafanyiwa nayo dialysis. Walikuwa wananipeleka, ya kwanza niliingia kwa machine 2 hours. After hiyo tena nikakuja the following day. Walikuwa wananifanyia kwa wiki mara 3 ama 4. Kidogo kidogo. Then kufura ilikuwa inaenda ikipungua kiasi. Nikakaa hapo hospitali miezi 2. Bado wakifanya dialysis? Wakinifanya tu dialysis. Wakani discharge. Sasa hapo bill ilikuwa imekuja mingi. Then kadi walikuwa nasema itumiki na alipatu kitanda, but hiyo dialysis we had to pay. Ilikuwa 9,500 moja, session moja. Na ulienda kama ngapi? Mingi sana. Hata siwezi kumbuka, ni mingi sana nilienda. Tukachanga hizo pesa, tukatafuta mpaka tukakopa. Nikatolewa hospitali. Bado nikiwa na ile femoral catheter. Sasa nilikuwa nakuja dialysis from home. Wakaniambia hiyo catheter haiko safe, unafaa uwekwe. Kuna hiyo wanaita permanent catheter. Nikaenda wakanifanyia hiyo operation hapa. Wakaniweka hiyo catheter. Vile waliweka sasa wakatoa ile femoral ya mguu. From there sasa nikakuwa tu ninaenda dialysis. Nimeendelea hivyo since 2021, 2022. Na sasa 2023. But sasa hiyo dialysis nikienda inanilemea, nakuja niko weak, na vomit, siwezi kula. Nashinda nikigonjeka kila time. Ngoja kwanza. Kutoka 2021, 2022 yote na sasa tuko nusu ya 2023. Unaendaga dialysis? Naendanga dialysis. Kwa wiki ama kwa? Sasa walikuwa nasema mara 3 kwa wiki. Juu sikuwa na hizo do, nikawaambia mimi mara 2 kwa wiki. Alafu kuna NHIF ilikuwa ina cover hizo zingine, but kuna dawa unagharamia na mavitu zingine. Nataka tuelewe vizuri. 2021, 2022 na sasa hii 2023. Unaendaga dialysis kila wiki? Naendanga dialysis kila wiki mara 2. Naendanga Tuesday, nilikuwa kitambo naenda Tuesday na Friday. Nika change, sasa naenda Wednesday na Saturday. Imekufanyia nini hiyo? Because you know that ni kuosha kwa damu, si ndio? Wanaenda wanaosha damu. Sasa venye kidneys hazifanyi, wanaosha damu, wanatoa uchafu, maji excess kwa mwili. Na sasa hiyo ugonjwa imekubadilishia maisha namna gani? Imenibadilishia maisha sana. Juu kitambo nilikuwa naweza kufanya kazi. Sasa hii hata siwezi fanya kitu, niko tu. Ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwanga nimeajiriwa kwa kampuni. Alafu by then mzee hatakuwa tumekaa sana. Tukafungua biashara. Kaniambia kama naweza acha job niendeleshe hiyo biashara. Mimi nikawacha job, sikujua. Tukaendelesha hiyo biashara mpaka vile nilianza kukua mgonjwa. Kuna picha naona hapa. Kwa hizi picha unakaa tofauti sana. Zilikuwa before ugonjwa? Ilikuwa before ugonjwa. Turudi nyuma kidogo. Umetuambia wakati ulianza kuwa mgonjwa ndio mlikosana na bwana yako.
amekuwa akinisaidia for the last 1 year. But akafika mahali hawezi nisaidia sasa. Ni kama alichoka. Akaanza vile nilikuwa naenda hospitali, nikimwambia nisaidie hata pesa ya dawa, ananiambia yeye hana pesa. Akakuja hivyo. Sasa mimi nikaona wacha ninaambia wazazi wangu wananisaidia dawa. Tunashinda tumekosana. Anasema yeye amenisaidia sana. Hata ingekuwa mtu mwingine angenisaidia venye amenisaidia. Tukakuwa ni maneno. Hadi sasa ni kama alianza saa zingine halali kwa nyumba. Namuuliza unaenda wapi, haniambii. Anapotea tu. Anaenda siku 2 3 anarudi. Mimi nikimuuliza mahali yako tunakosana. Ikakuja ikakaa mpaka siku moja nikapata simu yake alikuwa ameificha sana. Nikapata message. Nikiangalia nikapata ni kama aliendelea na relationship ingine. Sasa nikasoma hizo message. Nikaona ni mtu alikuwa anafanya naye job, na huyo alikuwa ananijua hadi vile nilikuwa hospitali alikuwa anakuja kunivisit. But sikujua kama angenifanyia hivyo. Alikuwa rafiki ama? Alikuwa tu workmate wao. But alikuwa kama sasa vile unaweza fanya job, mtu akuje, rafiki zako wanakuja kukutembelea. Sasa vile nilipata message zingine za huzuni sana. Kumuuliza hadi huyo msichana anamwambia si uachane na huyo ni nani ulioa, mtu hata hizi fanya kitu. Walikuwa wanaandika message wanasema ati hauwezi pona. Wanaandikiana tu love messages. Msichana anamwambia si uachane na huyo. Mtu tu amekaa hata hawezi pona, hakuna kitu anaweza kusaidia, amekaa tu hapo kukula pesa yako. Sasa mimi nikaona hizi stress zimekuwa mingi. Nikimuuliza, na wewe ndiye mama ya watoto wake? Mimi ndio mama ya watoto wake wote 2. Sasa akaniambia ati nataka unipe space. Nikamuuliza na watoto wangu, akaniambia niwaachie watoto. Kamuuliza sasa hawa watoto nikikuachie utawafanya aje? Though kuna sister yake wanaishi naye. Kasema ati watoto watasoma tu. Sasa juu ya hizo stress, pia mtu huwezi kaa mbali na mtoto wako kama huyu mdogo. Ako tu 4 years, bado anahitaji mama. Mimi nikasema tu acha nikuje kwa mama kwanza nitulie. Lakini nilikuwa nataka kama naweza pata usaidizi wowote, nitafute nichukue watoto wangu, nione kama naweza pata kitu niwasaidie, hata niwabadilishe tu shule. Unawaonaga, yani unaendaga kuwatembelea? Mara moja. Bata kuangi ama napiga tu simu kwa jirani, tunaongea na huyo mkubwa. Ananiuliza mama ulienda wapi? Nawambia niko tu kwa mama yangu, nitakuja tu. Unawamiss sana. Sasa your mom ndiye anakusaidia, yeye ndiye anakushughulikia sasa ukiwa mgonjwa? My mom ndiye ananisaidia. Mnasaidiana kwa njia gani? Sasa kama hospitali kuenda fare ndiye ananisaidia. Madawa zikiisha ananinunulia juu mimi ni mtu wa madawa daily. Unakunywa dawa kama ngapi? Ni dawa mingi nakunywa. Lakini ungetaka kuishi na watoto wako wewe? Ningetaka kuishi na watoto wangu. Kama ningepata tu njia venye naweza pona, ama nipate dona mwenye anaweza jitolea nisaidie. Nikifanywa hata transplant, juu madaktari wananiambia nifanye transplant.
Sina dona, sina usaidizi wowote, nashindwa nitaanzia wapi. Na ni kidney zote mbili zimefail? Ni kama ni zote mbili juu ndio niingie dialysis. Kama moja ingekuwa inafanya singeingizwa dialysis. Na unaona imekuwa for long. Wakati umeniambia kwamba unapigaga simu kwa jirani mnaongea na huyo mtoto mkubwa. Na huyo mdogo huwa mnaongea na yeye? Saa mdogo yetu ni kusalamu tu. Hajui mingi. Wanauliza ulienda wapi? Wananiulizanga nilienda wapi. Nawaambia niko kwa mama yangu. Na wao pia unajua wangetaka kukaa na mama yao? Watoto wanatakanga kukaa na mama yao. Kuna vitu waezi fanyiwa bila mimi. Na unajua kama wako sawa, wanakula, shule wanaenda, mavazi? Shule wanaenda. Na mavazi na kukula mahitaji ya kawaida ya kimsingi? Ndio wanapata. Okay. So ujui kama aliyekuwa bwanako alioa ama? Sijui kama ameoa, hajamleta hapo mahali watoto wako. Lakini ako kwa relationship. Na sasa uko hapa kwa mom, kuna kitu unakosa? Tuna struggle tu na maisha. Juu ya anauza soko, ndio tukule. Sasa kazi yangu ni ya soko. Nauza. Naamkanga usiku saa 5. Nimeenda kwa soko. Saa 5 ya usiku nimeenda kwa soko. Nataka huko Muturu. Saa 7:30 nisarudi hapa. Ya usiku? Naenda na mama wengine, sio mimi peke yangu. Ndio nipate kitu kwa mtoto akienda hosi. Fea, madawa. Sasa mtu alisema tu anatibu mtu mwenye hawezi pona. Sasa kila kitu yangu tangu siku hiyo niliona maisha yangu yamebadilika, lakini kama mzazi unajikaza tu, huwezi onyesha mtoto. Na pesa ya dialysis inatoka wapi kila wiki? Kwa sasa ni hiyo kadi yake. But aliniambia nitafute kadi yangu, niache kutumia kadi yake. Sasa kadi yangu inakuanga dormant tangu 2019 vile niliwacha kazi. Sikupata pesa ya kuilipia tena. Sasa inakuanga nikiuliza, walikuwa wananiambia nilipe ile penalty ya 3 months. Alafu hospitali wakaniambia nilipe 200. Sasa sijapata hiyo pesa. Na madawa umesema ni wewe sasa hiyo unalipia cash? Madawa ni cash. Na kuna shindano tunadungwa. Tunanunuanga ya kuongeza damu. Hiyo pia ni cash. Unaona vile umekaa for that long time. Na unasonga na maisha. Usisikize maneno yenye walikuwa wanasema wanaongelea. Si ndio? Uvumilie tu, ung'ang'ane, pambane. Familia ya Tuko najua. Usimama na wewe in one way or another, upambane na maisha. Tukiona tumekutembelea, the story will change. Asante. Yes. Sababu ukifikiria yale maneno walikuwa wanaongea, safari inaweza kuwa ngumu kidogo. Lakini wewe kazana na maisha. Unaona Mungu amekupreserve from 2021. Yes, please. So solution, daktari amesema utafute dona. Wamekuwa akiniambia nitafute dona, nifanye transplant. Juu miaka yangu kwa hiyo machine. Naweza fanya kazi, naweza rudi normal to my life, na nifanye kazi. Sasa yanaambiwa hiyo figo moja akiwekewa moja kibandikiwa, pia anaweza endelea na maisha yake kabisa. Sasa sisi hatuna uwezo, hatuna njia nyingine. Kile vile nakula mmekuja hapa mtu tusaidia. Unaweza nao appeal kwa wale wanatutazama, mtu ambaye angetaka kusaidia na donation ya kidney afanye hivyo. Mwenye anaweza jitolea tu anipatie tu kidney, mwenye anaweza toa tu usaidizi wowote naweza shukuru. Unataka kukaa na watoto wako normally? Nataka kuishi na watoto wangu. Nirudi maisha yangu kawaida. Ule mtu anatazama, mzungumzie,
Mwambie ile uchungu unapitia kama mama wakati unaona mtoto wako anapitia haya. Hanya inaniumanga nikiona mtoto yangu akuli anateseka kutoka hiyo dialysis, hata sikujua dialysis ni nini, na muuliza dialysis ni nini. Niambia mami ni kwenda na hospitali unabadilishiwa ngine. Naona hiyo kitu inaniumiza. Tupe namba yako ya simu. 0716 40 92 63. Irudie. 0716 40 92 63. Na jina iko registered na? Jina ni Ednah Morangi teary. Asante sana Edna. Karibu. Kushare story yako na sisi. Lakini jipe nguvu. Usifikirie wanayosema. Wewe jipe nguvu. Mungu amesimama na wewe. Na pia your mama kwa hapa for you. Kuwe gangari. Tuko family. That is the story of Ednah Morangi. And as you've seen in the pictures, you can see the difference between when she was well or when she was not sick and after. This is what the disease has done to her. But I know that, like we have done with so many other cases or so many other stories we featured here, you have helped in one way or another. So I believe we can do that with Edna as well. And I appreciate so much those who stand with the feature stories that we bring to you, our guests, and you give them a word of encouragement, or even you send them some money. She needs medication. And if you're out there and you feel like you can help her regain health by donating a kidney, it's her plea. Thank you very much. My name is Wangechi. This has been my story right here on Tuko. Until next time, God bless you.